kwa hiyo nitaonyesha namna ya kuweka mirija katika nywele zako. Na mimi nywele zangu hazina dawa, kwa hiyo ninaonyesha katika nywele ambazo hazina dawa. Lakini hii style unaweza kufanya hata kama una nywele zako zina dawa, unaweza kufanya. Itasababisha kuleta mawimbi kama mtakavyoona baada kishatoa. Kwa nimetumia hii mirija ya kawaida. Mrija wote sitautumia wote, nitaukata kama unavyoona. Kwa hiyo zitakuwa hizi mbili. Kwa mbili mbili ya. Wakati unaotengeneza ninaweka hii mirija pia najaribu kukata ncha nywele zangu. Kwa nasema kila siku nitakata. Kwa hiyo nimeamua nikate ndo niwe naweka. Kwa hiyo mtaona pia nakata nywele. Hivyo kwa nakata kama unavyoona. Olive. Nitachukua pia kwa mashine yangu kidogo. Nywele yangu hapa naishiria. Nitahitaji kuweka tu kidogo. Afu utakata upande uliobakia. Nachukua nywele na kuisokotea katika mrija, naanzia kwanza chini kwenda juu. Afu nikifika mwisho, kama kuna upande wa mrija umebaki, utaukata, utaupunguza ili uweze chupio ikipita ishike nywele. Na huku juu utavingita paka umeona umekaza kabisa nywele vizuri. Upande unaobaki utaukata na kuchukua chupio tena utabana, yani utaingiza kwenye kio kitobo hivyo kama mnavyoona hapo. Kwa hivyo kama mnavyoona nimemaliza. Hapa mbele nimejaribu kama kupeleta hivyo kujifanya fupi za huku, kama vile mmeona ilikuwa na nywele zimefuta. Sijui zitakavyotokea. Kani mara yangu ya kwanza kujaribu kuweka mirija mwenyewe yani. Mara mwisho niliweka mirija saluni, na pia nilipoweka saluni hawakutumia eco gel, nilitumia nakumbuka Galota body. Na ilijitahidi ilishika nywele zangu vizuri, na ilikuwa bado nywele zangu hazina dawa. Za juu zilikuwa zina kama dawa, chini ndio nilikuwa nimeanza kwenda natural. Kwa hiyo sijui zitakavyotokea, lakini tutaona hapa hapa kesho nikitoa muona kwa huku. Hii usiofu kwa usiku tu, hii nyeupe nyeupe itakauka yenyewe kama mnavyoona huku. Hii nimeshakauka ndio nianze pande hii. Kama unataka ukaushe, unaweza kuweka kwenye blow dry ama unaweza ukazi blow dry hivi ujitahidi, lakini zikauke. Kisha unafumua zimekauka, lakini mimi sitaka kwenye blow dry, sitakausha na dry. Nitasubiri tu siku yote, kesho muda kama huu nitazitoa up to town zitakavyokuwa. Kama ni mgeni katika hii channel, usisahau subscribe. Kama umependa mpaka hapa utafikia, usikose ku like. Kama na solo lote, kama na kuchinza kutangisha. Hello guys, ni siku nyingine tena. Kama mnavyoona nywele hizi zimekauka. Kwa hiyo nitaanza kutoa chupio. Kama mnavyoona hapa, nitatoa hii na kuja kwenye hii ya juu. Maliza hapa sasa, unaweza ukaanza kuzitoanisha. Kutoanisha tu vizuri. Kutoanisha ni unachukua hivi, afu inaigawa kama mara mbili, afu unaifungua hivi naiacha. Utaenda fanya hivyo ili ziwe zimejaa. Mi nataka zionekane zimejaa.
Kwa hiyo kama mimi hivi ndio ninavyopenda. Sasa kwa hiyo naweza nikachukua hili ukapitisha kwa hivi kwa chini. Pole pole. Eka hapa. Nimaliza. Kwa hiyo kama umefikia paka mwisho video hii, asante sana kwa kuangalia. Kama ni mgeni hapa, usisahau subscribe hapo chini. Kama umependa video hii jinsi ya kuweka mirija ama kutengeneza mawimbi ya mirija, pia usisahau ku like ili nijue kama umeipenda. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye. Okay guys, nilikuwa nimeshamaliza kufanya kurecord video hii. Lakini kwa nataka niwaambieni kitu. Nimetumia gel, lakini sio lazima utumie gel. Unaweza kutumia curling butter. Curling butter, nitaandika hilo neno hapa chini. Natural Desire pia na curling butter, ambayo curling butter itakusaidia pia kupata mawimbi. Mimi nilikuwa naogopa mara kwanza kutumia eco gel, kwa sababu eco gel ina tabia kukamaza. Kakamazeni na gandisha na kakamaza. Lakini kama mnavyoona nywele yangu haijakakamaa. Nadhani kwa sababu nilikuwa na moisturize kabla ya kupaka ile eco gel. Lakini pia kama unataka haya mawimbi yani yatoke strong, yani yale yatoke mawimbi yamekolea, pia tumia curling butter, itatoa mawimbi mazuri zaidi. And imagine a utopia.